tunachoma comedy na leo tuko na rap challenge. So kitu iko uh-huh. nakupea line ya kwanza, tutaona tutaona kama wewe ni msanii. Mimi nakupea track ya kwanza, yani rhyming scheme, nakupea jina ya kwanza. Una rap direct. Usiongeje. Unanipea? Na mimi nikupea. Haya, tuende kwanza kazi. Yeah, niko damu kama jamba. Yeah, nimevalia jamba. Yeah, nitakuweka jamba. Ni kule na chapa, chapati yani. Si mimi nimemaliza. Sasa ni wewe. Haya. Nataka nikunywe mzinga. Yeah, hata kama ni mbili mbili za washinga. Yeah, mimi washikashika kama dada. Tende fikirie. Mimi napenda tu iPhone. iPhone ilipita na isotope. Yeah, kama screen ni. Si yuko hapo ni unachokuwa. Ah, kwa nilisema iPhone. Wewe unasema isotope. Nilisema niliaza hivi. Kikufiti kama iso. Isotope. Kama screen ni vitu kama mchi. Ya kitu nimewin. No. Down in the wallet, I got some money. Money, I love money. You can do nothing without your money. Yeah, Kenya everything is money. Woo! I tell. When you jinga, una strip, una kila siku, una tumia I tell. Yeah.